Wamesema wataleta mili wenyewe. Hapa ni ndani ya city mochari. Mascot bodies all the way from Mukuru kwa Njenga back at town. Kama mnavyoona wamekuja kwa juu ya gari ya polisi. Gen Z has taken over. Na sasa Oh,
Hapa ni City Mochari. Dere yako wapi sasa? So wengine pale wenye umetodwa pale hawana private parts. Hawana yosa kamera yezi ingia pale. Sasa bando kwa gunia. Watu wa kwa gunia mbao shao. Kenya, I don't know.
Na wamama ndio walimpigia kura kwa wingi. Ana wamama na ndio walimpea kura. Umesikia vile situation iko, watu wamekatwa baka private parts, baka unashindwa. Is it still the abduction by police ama kuna kitu ingine? Kuna mahali watu natolewa sacrifice ama ni nini? Kwa sababu kama watu wamekatolewa private parts, wengine wamekatwa, kama mnavyosikia wasichana wamekatwa matiti, wengine wamekatwa private parts. Is it normal? Is it still an abduction or a case of sacrifice? What is happening? Maybe put down on the comment section, maybe. Let's tuone what's happening, maybe tunaweza pata suluhisho. Ini gari ya polisi na wana claim lazima iwarudishe mali iliwatoa. Hawa watu wametoka hivi kutoka Mukuru kwa Njenga baka hapa wakileta hizo mili. And so if you are there and maybe you have an idea of whatever is happening in this country, could there be any business maybe happening in our country that there are people who have been sacrificed? Or what is happening? Maybe hizo ndo maswali najiuliza after nimeongea na vijana hapa, kwa sababu hao ndo wali witness, hao ndo waliona vile body ziko vinye zinatolewa zikiwa. And so maybe you can put it on your on our comment section. Maybe we see. Kome lazima afungwe. Kome afungwe. Kome afungwe. Kome afungwe. Kome afungwe. Wakenya wanakatwa katwa kama kuku. Wakenya wanakatwa katwa kama nyama. Kome lazima afungwe. Kujiuzulu si suluhu. Lazima afungwe. Earlier, before you saw a video we did upload, and it was when the body were being maybe retrieved from the body, and the situation haikuwa sawa pale, na hiyo mili ndo bado imefika hapa, imeletwa baka hapa city mochari. Na there before we saw Kenyans complaining of kama hiyo barabara iko njia polisi, the police station is just some a few meters from where the bodies have been dumped. And so Kenyans we are complaining kama mili imekuwa ikipita pale, na polisi kazi yao maybe wamekuwa kiona sana sana ni wana